بنا بس كده ده بحال يوم ها تعريفة كمان بحباري وشما وشما ونغوزو كروغنزي وتنداجي وشاما وحريري وانديش بحباري كتاكوا مبالي مبالي ندوغو نانشي مبينا بوانا السلام عليكم اليوسنا مبكشكو سانا مبيزيمو كبيالي اسيكو ياليو نكتانا هابا كوكوزا كوزومدا ماتشاتي ambayo yamejiri katika nchi yetu katika kipindi hichi cha mwezi huu wa Aprili. Sote tunashukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa uzima wa afya na mpaka sasa sote tuko salama. Alhamdulillah. Baada kumshukuru Allah tunaomba kutupa nafasi hii vile vile kushukuru nyote kwa kutikia wito wetu kwa kuja kutusikiliza hata kwa kueleza. Karibuni sana na ujisikie mko nyumbani. Waheshimiwa, hizi ni zama ambazo nchi ya Zanzibar Tanzania kwa ujumla inahitaji mafanikio na maendeleo ya kweli katika ngazi zote kupitia misingi muhimu ya demokrasia na utawala bora chini ya serikali ya moja kitaifa ambayo sasa imeanza kuangaza matumaini mema ya ukombozi thabiti ya Wazanzibari wote. Waheshimiwa, katika kuendeleza na kufanikisha azma hiyo ni lazima mashirikiano ya wananchi wote bila kutanguza utashi binafsi pamoja na kuzingatia siasa za kistaarabu, demokrasia, utawala bora na umoja wa kitaifa na pia kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Waheshimiwa, sote ni mashahidi kwa namna umma wa Zanzibari ulivyokwisha kujiunga na wimbi kubwa zito la kihistoria la kisiasa katika safari ndefu ya sasa ya kupigania na kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar, ambapo tunasema hilo halizuiliki kwani si rahisi wakati huu kushinda azma ya wananchi. Waheshimiwa, hiyo ni safari na hayo ni mapambano ambayo kama ilivyo kawaida hayakosi wasaliti, ingawa pia hatimaye mapambano ya dhati yasiyokuwa na mafanikio. Nataka hapa nikuhakikishieni kwamba na sisi haturudi nyuma katu, haturudi nyuma. Historia yetu inathibitisha kwamba kuwepo kwa wasaliti wa Zanzibar na wasaliti wa mamlaka kamili ya Zanzibar na pia wasaliti wa maendeleo na matumaini ya watu ya Kiswahili ya Unguja na Pemba, tena usaliti huo ulikuwepo zamani na awamu tangulia na sasa dhahiri unajionesha kupitia hata baadhi ya watendaji wa ngazi za juu serikali ambao kimsingi wamedhihirisha kutokuitakia mema nchi na watu wake. Tunasema kwamba kimsingi hawatakii mema nchi hii na watu wake, na tunasema hao ni baraka na huko ni kushindwa kwa kiasi kikubwa kisiasa. Waheshimiwa, usaliti na azma mbaya ni mambo yasiyoweza kujificha. Ni mithili ya moto ulioanza kufuka, ukafuka moshi na hatimaye moto huu ukawaka na kutuma madhara makubwa kwa husika wenyewe na kisha kwa umma ambao katu sasa wameshaamua kuachana na kila asiyetakia mema Zanzibar. Historia inaashiria hivyo, waheshimiwa. Tangu pale kabla na badala ya mapinduzi ya 30 Januari mwaka 1964 kupitia awamu zote za uongozi, awamu ya pili ya mzee wetu Abu Jumbe mpaka kufikia awamu ya sita ya uongozi wa chini ya rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume, ambapo umma wa Zanzibari uliamua kwa sauti kubwa kuyachagua maridhiano ya kisiasa na hatimaye serikali ya umoja wa kitaifa na kutunga katiba mpya
ambayo kwamba itaendeshwa kwa serikali ya GNU au serikali ya umoja wa kitaifa. Yote haya waheshimiwa ni ishara thabiti kwamba Wazanzibari walishachoshwa na usaliti na walikuwa Wazanzibari hao wanataka maendeleo. Na hivyo basi wameelekeza kwa ujasiri kabisa matumaini yao ya maendeleo ya kweli na utaifa wao katika misingi ya umoja wa kitaifa, na aslan hawaonyeshi dalili ya kurudi nyuma na wala hawatokubali kudanganywa tena. Mnaelewa waheshimiwa chama cha wananchi CUF kilikotokea na kinakokwenda, mnakujua namna kilivyohimili mawimbi mazito mazito ya hila, hujuma, ivilali, vitisho na kila aina ya mateso na udhalilishwaji, ambayo matunda yake ya subira na uvumilivu wa hali ya juu na ya kujivunia yanaonekana sasa, ambayo umma umeamua kuwekeza matumaini yao ya dhati kabisa kwa chama hiki kisichoyumba na kilichothibiti katika kuwajali na kuwatetea wananchi wote kwa hali na mali bila ubaguzi, huku kutanguliza maslahi ya nchi kwanza. Waheshimiwa, moja matunda ya uvumilivu na hikma za viongozi wa chama cha wananchi CUF chini ya majemadari Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wengine wote ni kuona Zanzibar ikibaki salama salama usalimini, licha ya fitna na misukosuko iliyogharimu hata maisha ya watu wasiokuwa na hatia, na inshallah itaendelea kubaki salama hata mbele maadui wasiotakirema nchi hii. Mnakumbuka vyema waheshimiwa namna wananchi walivyouawa kikatili na jeshi la polisi katika mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari mwaka 2001 Unguja na Pemba, namna viongozi na wananchi walivyosulubiwa kila mara kwa vipigo, na namna walivyoweza kubambikizwa kesi na kila aina ya hujuma na kutiwa ndani, namna nchi hii ilivyotikisika na hatimaye ikazalisha wakimbizi katika kambi za Shimoni na Dadaab nchini Kenya. Waheshimiwa, lazima muelewe kwamba si rahisi kurejesha historia na mambo yaliyokushapita, lakini pia ni lazima kujifunza kutokana nayo. Hivyo mwanadamu si vyema kufumbia macho dhulma iliyokushatendeka kwa kisingizio tu kwamba watu wamejaribu kusahau. Na huo ndio pia wito wetu kama wasemavyo wahenga, mwenye kovu usidhani kapoa. Waheshimiwa, zama za ubabishaji, ubadhirifu, ufisadi wa kupindukia, ubaguzi, vitisho na kila aina ya hujuma dhidi ya wananchi, viongozi wapenzi wa wananchi, watendaji waaminifu na waadilifu, na watetezi wote wa umma na watetezi wa Zanzibar, zimepitwa na wakati, sio hapa tu bali duniani kote. Huu ni wakati wa kuishi kwa kuchunga haki, demokrasia, utawala bora, sheria, umakini na uwazi usioleta shaka yoyote. Waheshimiwa, mashuhudia katika mfululizo wa matukio hivi karibuni na zaidi dhidi ya chama cha CUF, viongozi wa CUF, wapenzi na wafuasi pamoja na wananchi wasiokuwa na hatia, na pia dhidi ya ofisi za CUF, na ndio maana tukaamua kuyakumbusha hayo. Chama cha wananchi CUF, umma wote na kile waungwana, hawakupendekezwa hata kidogo, hawakupendezewa hata kidogo na kitendo cha hivi karibuni cha kutekeleza vibaya na moto ofisi ya jimbo la Limani wilaya Magharibi Unguja usiku kwa mkia tarehe 24 Machi mwaka 2015 majira ya saa 8:30 usiku, iliyogharimu zaidi ya shilingi 150 milioni. Umma wote umeshtushwa na kulani kwa nguvu zote kitendo cha kupigwa na kuhujumiwa wananchi waliokuwa kirejea katika mkutano wa hadhara ulifanyika Jumapili tarehe 29 Machi mwaka 2015 Makunduchi wilaya Kusini Unguja, ambapo zaidi ya 30 walijeruhiwa vibaya katika msafara wao wakitoka katika mkutano huo. Pamoja na yote ya kushangaza na ya kuudhi, wakati huu tunajitahidi kuweka siasa za kistaarabu kwa maslahi ya Zanzibar na Wazanzibari wote kwa jumla.
kuona vurugu zinazozaliwa kwa makusudi ili kuparaganya, kutidibua hali ya utengemano wa kisiasa nchini. Waheshimiwa, kilichotokea jana ni hali iliyoandaliwa kwa makusudi kwa dalili zilizoashiria tangu mapema za kushawishi na kulazimisha au pia kuhujumu mkutano halali kabisa wa chama chetu uliopangwa kufanyika katika jimbo hilo la Kitope katika shehia ya Kipandoni, ambapo mgeni rasmi wa mkutano huo alikuwa katibu mkuu wa CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Waheshimiwa waandaaji, wahamasishaji, wafadhili na watekelezaji wa hujuma zote hizo, wakitumia mamlaka walionayo serikalini na pia kwa kushirikiana na vyombo vya dola, wanajulikana umma umethibitisha kupitia mfululizo wa matukio hayo azma yao mbaya walionayo katika kuhujumu chama cha CUF, kuwahujumu wananchi wasiokuwa na hatia, kuihujumu Zanzibar na kurejesha tena nchi hii katika zama za siasa chafu, siasa chafu, siasa za chuki, siasa za ubaguzi, siasa za mizozo na migogoro. Chama cha wananchi CUF kinalaani kwa nguvu zote mwenendo huo na kuitaka serikali kwa makini, hasa wakati huu ambao wananchi wanashuhudia mwelekeo mwema wa kisiasa na matumaini ya maendeleo chini ya maridhiano na hali ya umoja wa kitaifa. Aidha, chama cha wananchi CUF kinatoa wito kwa jeshi la polisi kutekeleza wajibu wake kwa misingi ya haki, sheria na uadilifu, na kuepuka kutumiwa kisiasa na kuacha ukereketwa, huku ikieleweka kwamba kwa mujibu wa sheria namba 5 ya 92 ya siasa halina mamlaka yoyote ya kuzuia mkutano halali wa chama cha siasa kilichosajiliwa. Waheshimiwa, hongeze kwa dhati kwa wanachama wapenzi na wananchi pamoja na wakazi wote wa Kitope kwa ungwana, hikma na ustahimilivu wao walionyesha, ambao ulidhihirisha ukomavu wa hali ya kisiasa wana CUF licha hujuma, uchokozi na usumbufu makusudi uliofanywa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaonekana wazi wazi kwamba limebeba mbeleko ya chama cha CCM kutoka katika kina kirefu cha maji. Jeshi la polisi linatoa vibali na kuvifuta. Hili linadhihirisha wazi kwamba jeshi hilo halina uhuru wa kufanya maamuzi, wa kufanya kazi zake bila kuingiliwa na viongozi wa chama cha CCM. Wameshindwa kufanya kazi yao ya ulinzi wa raia, sasa wananyima haki na uhuru wa watu ambao kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar wana uhuru wa kutembea Zanzibar bila vizuizi vyovyote. Mpango wa jeshi la polisi kuzuiwa Zanzibari kutembea anapotaka na siku anayotaka ni kikiuka katiba halali ya Zanzibar. Chama cha wananchi CUF kinatoa pole kwa waandishi wa habari kutokana na usumbufu na udhalilishaji wa jeshi la polisi uliolenga kuzuia utekelezaji wa majukumu yao ya kazi, hasa pale walipotaka kushiriki ziara ndani ya Mheshimiwa Katibu Mkuu katika uzinduzi wa matawi mapya na wekaji wa mawe ya msingi wa matawi na baraza za CUF katika jimbo la Kitope. Na mwisho kabisa, chama cha wananchi CUF kinatoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa watulivu, wastahamilivu, wasikivu, wakizingatia umuhimu mkubwa kabisa wa amani, utulivu na mshikamano, mambo ambayo kwamba hayapatikani pasi na kutenda haki, huku wakielewa kwamba mwisho wa fitna zote ni fedheha tupu. Waheshimiwa wanahabari, asanteni sana, haki sawa kwa wote, nawashukuru. Shamsikiliza Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF akisoma taarifa yetu hiyo ya msingi katika vyombo vya habari. Sasa nafasi iko upande wenu, kila ambaye ana nia ya kuuliza basi angetaja jina lake na chombo anachotokea ili
ataweza kuuliza, na sisi tunamhakikishia tutampatia maelezo yote anayotaka. Karibu. Naona mkono kule. Ishaq Omar. Yeah. Na mimi nilikuwa naomba kwanza kwa maswali yangu mawili. Swali langu la mwanzo ni kwamba nilihitaji kujua tu naibu katibu kwamba sababu za msingi hasa za jeshi la polisi kuja kufanya huo vizitu. Na jambo lingine ni kwamba tunajua kwamba pengine chama cha wananchi kafu ilikuwa kimejiandaa vya kutosha juu ya mkutano huu. Labda ni hasara kiasi gani imepata kwa jumla kwa kuahirishwa kwa mkutano huu. Na swali langu la mwisho ni kwamba tunaamini kwamba katibu mkuu wa chama cha wananchi kafu ni miongoni mwa viongozi wakuu wanaounda GNU, serikali ya umoja wa kitaifa. Labda sasa kufikia hatua pengine ya kuzuiliwa kwa sababu ambazo pengine sijazijua kama hizo, inaonesha mwelekeo gani wa kuendeleza nia thabiti ya kuanzishwa au ya kuunda kwa umoja huu wa umoja wa kitaifa Zanzibar, lakini pia labda nini taswira nzima pengine ya siasa za Zanzibar kuelekea uchaguzi mkuu wa